Habari mzee. Mzee ni baba ya. Tuna nyumba, nimekuja kutafuta nyumba. Sasa unatafuta nyumba bila mask? Kama uwezi chunga afya yako, utachunga nyumba? Ni masaa uko gari, masaa uko gari. Kuna hii ni gari yako? Yeah. Hii ni ya loan. Naona hiyo number plate. Kuna nyumba? Nyumba iko. Ah. Uko na girlfriend? Hey, niko na girlfriend, kuna girlfriend. Hatuwezi kaa na mtu akona girlfriend kwa nyumba. Kama si bibi, hiyo mioto nduru na watoto haitakubalika. Sawa. So uko na ufa? Ana ufa niko na home theater. Hiyo komboa kiwanja huko Carnival ama City Stadium ama Uhuru Park kuweka event. Hiyo si ya nyumba. Si inaitwa home theater, home. How big is your TV? 63 inches. 63 inches, hiyo fungua movie cinema huko uweke anga IMAX anga ke uweka huko. Sasa siwezi chukua nyumba juu ya TV. Hauwezi? Kwani TV ni chakunyumba? Utafanya watu wengine wakuwa demoralized. Hatuwezi kubali hiyo kwa hii nyumba. Hiyo ni TV tunakuka sasa. Unakuka? Eh, napikanga. Hiyo fungua hotel hiyo ama uende jehanamu utasaidia na shetani kuchoma watu. Sasa siwezi ona nyumba. Na uwezi ona nyumba. Hata tukuchungulia ndani. Kama tuoni future yako nyumba tutaona kweli. Hii long kwanza venye meraruka hivi sioni kama hiyo trap itakaa siku tatu utavunja kama hiyo long. Sam zesu uniambie tu. Unaendesha gari na Crocs hivi tu? Ha, hivi tu. Sasa uniambie kama napata nyumba ama spati. Hiyo miguu kanyaga tiles, hiyo miguu ni ngumu sana. So yeah, hakuna nyumba. Nyumba iko lakini hatupeani kwa watu wamevaa t-shirts za white. Uko na how old? I'm 24. Hapa kama uko 40 uwezi watu wa pension peke yake. Sawa sawa. Mzee ni baba yako na kukumbusha. Sawa sawa. Inaenda. Energy Radio.